The Soap TV, Healing Lives. Naam, popote pale ulipo mpenzi mtazamaji, bila shaka tunatumai kwamba umzima buheri wa afya. Karibu sana kwenye kipindi ya siku ya leo. Unapotuona ndani ya studio, unafahamu ni wakati wa kujadili yale ambayo yanahusiana na masuala ya familia. Kwa sana tunajaribu kutafuta tiba kwa baadhi ya yale mambo ambayo yanapitika kwenye familia, kwenye jamii na pia kwenye ndoa yako. Kipindi ni Healing Families, kinakikujia hapa ndani ya runinga hii ya The Soap TV. Na jina langu ni Shadrack Ogega, na ningependa nikukaribishe kwa moyo mkunjufu kwamba tuweze kutembea kwenye risali hili na dakika 30 za majadiliano ili uweze kusaidika kwa njia moja au nyingine kutatua mambo ambayo unapitia pale kwenye familia yako. Kwa hivyo mpenzi mtazamaji, siku ya leo tuko na mada nyingine ambayo ni muhimu sana, na hili tokana na kisa ambacho niliweza kukishuhudia. Nikasema lazima tuweze kuzungumzia hili jambo, tuweze kuona jinsi ambavyo tutasaidia wale ambao wanapitia jambo kama hili. Sasa kwenye kisa ambacho nilikumbana nacho ni kwamba utaona kwenye familia kuna mzaliwa wa kwanza, na pengine kwa sababu au nyingine huenda hajafanikiwa kuwa na fedha ama hana maendeleo kama ndugu zake wale wadogo. Sasa kwenye ile familia ambayo niliona ni kwamba wazazi pengine na wale ndugu zake wadogo hawamsikilizi yule mzaliwa wa kwanza, na kwa kiwango kikubwa yule mzaliwa wa kwanza nahisi kwamba anadharauliwa. Wakati pengine kuna mikutano pale nyumbani hahusishwi kwenye masuala ya kufanya maamuzi ama decision making kwenye ile familia, pia hahusishwi, anashtukizia kuwa mambo yameweza kufanyika. Sasa jambo lile linamkera yule mzaliwa wa kwanza. Ndiposa leo tunataka kujiuliza, je, kilio hichi cha mzaliwa wa kwanza anayehisi anadharauliwa kwenye familia kitatatuliwa vipi? Na endapo mzaliwa wa kwanza hajafanikiwa kimaisha kuliko ndugu zake, wanatakana waishi vipi ili ile nafasi yake ya mzaliwa wa kwanza iweze kuwa pale pale? Ndiyo mada ambayo tutakuwa tunajadili hapa ndani ya studio kwa usaidizi wa mgeni wangu siku ya leo. Natumai niko naye hapa, tutakuwa naanza naye Reverend Elijah Savali, kama unavyomuona yuko hange tayari kujadili mada hii. Alafu bila shaka tunatarajia kuungana na mgeni wetu wa pili ambaye tutakuwa tunakutaarifisha iwapo kama ataweza kufika. Lakini yote 9:10 lazima kipindi kiweze kuendelea mbele. Kwa hiyo ningependa nikukaribishe uweze kutembea nasi, pia maoni yako na maswali pia ndio tunaotarajia kusikia kutoka kwako. Zungumza nasi kwenye nambari unayoiona chini ya runinga yako hapo, ama unaweza kutembelea ukurasa wetu ule wa YouTube ukasema nasi pale, kisha tutakuwa tunasoma baadhi ya jumbe zenu tukisonga mbele. Karibu sana Reverend. Nashukuru. Bila shaka. Mzima? Mzima kabisa. Na tangu wiki jana? Afya nzuri. Ndio. Familia salama. Kabisa. Kanisa safi. Inaendelea vizuri. Neema iko tu. Inatosha. Inazidi kwa nyingi. Mafuta Reverend yamepanda. Mafuta ya nini? Mafuta petroli na diesel. Nilikuwa nafikiri ni auto. Uonaje hilo swala? Maisha yamekuwa magumu? Haijakuwa. Reverend, unajua toa imani hapa kwanza tuzungumzie. Unajua, nikwambie kitu kimoja. Kwa nini watu wanasema maisha ni magumu? Kuna mtu unaona akisema maisha yamekuwa magumu kwa sababu petroli sijui imepanda, sijui diesel imepanda. Na yeye mwenyewe yale maisha alikuwa anaishi hata kabla ipande, hata ikiwa chini. Ni hayo. Hakuna kilichobadilishwa. Ni kama wale ambao wanapiga kelele sijui kwa jengwa nyumba sijui nini, na yeye ameshindwa kujenga msala pale kwake, na ana miaka tangu aoe mke, ana miaka mingi tu pale mahali. Kwa hivyo maisha kuna njia itakosa kupanda. Kila kunapokucha, tunaposonga katika maisha inapanda. Kile kiko ni uwe na imani tu. Kwa hivyo inategemea ule mtazamo mtu ako nao kusema maisha imepanda. Kwa Reverend, unaongea ni kama hukwenda maandamano. Sasa niandamanie nini? Mimi naandamania tumbo yangu na jamii yangu. Sasa niandamane kule nje niandamania nini?
Asante. Hayo ya mafuta bila shaka tutakuja kuzungumza siku nyingine, lakini hapa tuko kujadili masuala ya jamii na masuala ya ndoa na familia. Reverend, nimekupatia kisa kwenye utangulizi wangu, nilikuwa nimepeana kisa. Yeah. Nafikiri niliweza kuzungumza na wewe kwenye hiyo kisa. Sijui kwa mtazamo wako yule bwana, maanake hii kisa tumeweza kukitoa kwa familia moja kama nilivyoeleza. Unahisi kwamba yule mzaliwa wa kwanza pale kwenye ile familia kazi anayo? Kazi anayo, kile inategemea ni setting ya kila family na kuelewa kwa kila jamii, kwa sababu kama vile umeongea, udhamani wa mtu haujulikani kwa sababu ya vitu alivyo navyo. Okay. Lakini udhamani wa mtu ni vile yeye halivyo. Vitu vinaweza vigwe na vikaisha, lakini yule mtu yeye yuko vipi, huo udhamani wake unaangaliwa hivyo. Usiangalie kile mtu ako nacho, kwa sababu kuna mtu anaweza kuwa navyo na hawezi kutoa mwelekeo wa kufuatwa. Yeah. Na kuna mwingine hana, lakini anaweza kuwa hana hekima na maarifa ya kusaidia mahali panataka msaada. Kwa hivyo wale kama wanamchukulia kumgandamiza kwa design ya kuwa yeye pengine hana kitu, au pengine ni mzaliwa wa kwanza, hana mali, hiyo mtazamo unakuwa umepitwa na wakati. Bila shaka. Yes. Lakini Reverend, swali linaweza kuwa hivi. Umetaja vizuri, unaweza kuwa na hekima ukasaidia mahali. Hekima bila pesa, nani atakusikiza? Okay. Mara nyingi kwa Biblia pia nasema maskini anaweza kuwa na maarifa na akose kusikilizwa. Lakini sasa hapo ndipo watu hukosea. Yeah. Kwa sababu si wote ambao tumeumbwa na Mungu akatuweka kiwango chote sawa. Unaweza ukazaliwa leo na ukawa wewe ni mzaliwa wa kwanza, lakini unajua wakati mwingine mzaliwa wa kwanza upitia changamoto nyingi, kwa sababu yeye ndiye mzaliwa wa kwanza. Wale wazazi hawajawahi lea mtoto mwingine, na wanaweza kuwa hamezaliwa wakati wale ndio wanaanza maisha. Na kwa hivyo wale wenzake wakimfuata wakapata ya kwamba alipitia magumu mengi, lakini sio sababu ya mzazi ama wazazi kumdharau. Kwa sababu mimi nishaona na naangalia sana, nikiangalia the firstborn wanapitia changamoto nyingi. Mimi na firstborn wangu. Yeah. Na wakati wao wakiwa alizaliwa na anafuatana na mwenzake, walifuatana kwa karibu. Kwa hivyo wakawa wanaonekana kama twins. Lakini wakati huo maisha yalikuwa magumu. Nakumbuka siku moja wanaamka asubuhi na wanataka kwenda shule na wanasema wapewe pesa ya maamri, na ile iko pale kwa nyuma shilingi 10. Na hiyo shilingi 10 nikachukua nikanunulia kila mmoja andasi moja moja. Wakasema chai iko wapi? Nikawachotea kopo la maji, nikawapa wakanywa. Lakini yule mdogo wake akakomendi akasema, lakini mnatutesa sana. Sasa unaona, mnatutesa sana. Tena akatoa machozi. Lakini kweli mateso hao Reverend. Sasa unajua si mateso kwa sababu ndio hali tulivyo ndani yake. Yeah. Unajua ukiwa uko hiyo ndio hali uko ndani. Si kwamba hutaki. Unajua mimi kuna kitu huwa nasema, kila nyumba na kila mzee na kila mama pia wanatamani kuwa watu wa kule maini. Okay. Lakini ukikuta amenunua matumbo imetokana na ng'ombe. Kwa hivyo ni sehemu ya hiyo ng'ombe. Ijapokuwa sijafikia maini, lakini nimefikia sehemu ya matumbo. Asante. Yeah. Lakini Reverend, sasa kama ulivyosema kwamba wazaliwa wa kwanza kuna vitu ambavyo pengine wamepitia kuliko wale ndugu zao wadogo. Unadhani mapito kama yale yana mchango mkubwa katika kukua kwa ule mtoto kama ni kijana ama msichana, na itakuwa na usaidizi mkubwa katika maisha yake ya mbeleni? Yana mchango kama yeye mwenyewe ataichukua positive na kuitazama ya kwamba hapa ni mahali ninapitia. Pia inaweza kumfundisha mambo mengi ya kujua pia maisha sio rahisi. Ndio. Kujua maisha sio rahisi. Ina mafundisho mengi. Unajua hata wacha mzaliwa wa kwanza, watoto wale ambao walipitia changamoto na hizo changamoto katika jamii yao zikawa tu zinatokea kwa sababu ni hali vile ilivyo. Yeah. Hawa wamejifundisha mambo mengi. Hao ndio napata ya kwamba shuleni
wanatia bidii sana, kwa sababu kuna mwingine akichukua positive anasema mimi wacha niweke bidii, hii shida niondoe kwetu. Wacha niweke bidii, hii haibu iniondoe kwetu. Kwa hiyo Reverend, unasema matatizo na changamoto ni driving force. Changamoto na matatizo ni mwalimu mzuri wa kukufundisha kama utaelewa uko kwenye shule. Okay. Yale magumu tukipitia ndio inatusaidia sana katika maisha yetu. Kwa sababu mimi nilipitia magumu. Okay, mimi si mzaliwa wa kwanza, mimi mzaliwa wa 5 hivi. Lakini niliyapitia magumu. Yeah. Na yale magumu nimepitia ilinisababisha mimi nijikaze sana. Ndio. Nikajikaza sana. Hata kusoma, nalima vibarua mwenyewe, najilipia school fees. Ndio. Ya secondary. Lakini unajua wakati huo baba alikuwa yuko wapi? Baba yupo na hana pesa. Na kama ana pesa, Reverend, ndauliza swali. Uliza tu. Manake umetaja mada nzuri. Nafikiri tutakuja kulizungumzia hilo. Aha. Nafikiri kuna mahali ambapo wazazi pia wanateleza. Wanateleza sana. Kama unajua uko na watoto pengine na uliwaleta duniani, japo mnasema kwamba mtoto anakuja na sahani yake, watu wanasema ile sahani inakuja empty. Ni wewe mzazi ujukumike uangalie venye ile sahani. Sasa ukiwa kama wewe mzazi upo na mtoto anafanya vibarua kujilipia school fees, inaleta picha nzuri kwenye uzazi, Reverend. Sasa niseme hivi, shida inatokea hapa wakati ule huyo mzazi ni baba na ana wake zaidi ya mmoja. Na upate upande wa kwenu ama nyumba yenu ndio imekaa kutelekezwa. Hapo ndio changamoto inaingia. Okay. Kwa sababu si kwamba hakuwa anapata pesa, alikuwa analima, anauza vitu, anapata pesa. Lakini zile pesa zilikuwa zinatumika upande fulani. Sasa kama zinatumika upande ule, sisi tunawekwa kama second class. Na kwa hivyo ndio unaona mimi nasema mimi mwenyewe nilijikakamua. Injapokuwa school fees wakati ule ilikuwa inaonekana ni nyingi kwa sababu kwa sababu kwa tamu ningelipa 600 tamu zima, kwa mwaka ningelipa 3,000. Na kwa hivyo nilikuwa ninafanya bidii zangu. Kwa hivyo ninakwambia ile shida ukiipitia, kama yule anayenisikia anayepitia shida akiwa ni mwana katika jamii, inaweza ikamfundisha mambo mengi. Bora aichukulie kwa uzuri. Kwa uzuri. Na asichukulie kama mateso. Asichukulie kama yuateswa katika maisha. Asante. Jukumu la mzaliwa wa kwanza kwenye kuijenga familia, nafikiri pia ni jambo la msingi ambao wengi wa wazaliwa wa kwanza hawaifahamu. Nafasi ya yule mzaliwa wa kwanza kwenye kushape ile familia venye inafaa ikue, ana mchango wa kuna kitu anafaa afanye pale katika kuelekeza wale wenzake na pia kukua katika mstari wa mbele. Mzaliwa wa kwanza role model yake kama ataweza kuwa faida inatokana na wazazi. Kama ni mwanaume inatokana na babake, hawe anaweza kutoa mfano mzuri wa kuigwa na yule firstborn wake kijana. Kama ni mama haweze kutoa mfano mzuri. Sasa kupitia kwa ile role model amepata kujua kama mimi ni mume katika jamii na mimi ndiye firstborn, hawa ndugu zangu naweza uhusiana nao kiasi gani na naweza kuingiliana nao design gani. Kama ni binti hivyo hivyo. Lakini kama akikosa mfano na ni mzaliwa wa kwanza, wakati mwingine ukengeuka. Okay. Wakati mwingine upotea kwa sababu hajapata mahali pa kusoma na kuelewa majukumu yale inatakikana akiwa ni mume, majukumu yale inatakikana akiwa ni mke. Kwa sababu hii ya mzaliwa wa kwanza inaangukia sehemu ya majukumu. Inaangukia tu pale sehemu ya majukumu. Kwa mzaliwa wa kwanza kuna majukumu? Kuna majukumu lakini si yote ya familia. Ndio. Ana baadhi ya majukumu. Kwa sababu kama baba hayuko karibu, kuna zile jamii zinafundisha mzaliwa wao wa kwanza, kama baba hayuko karibu, kitu kisiharibike ukiwa elia, wewe nawe uwe mfano. Because nataka niseme hivi, my firstborn siku moja alikuja ofisini.
na akasema kama una muda nataka nikuulize maswali unijibu. Okay. Na swali la kwanza aliniuliza, what are you expecting from me being the firstborn? Sasa hii kitu unaongea au kujihisi ametumwa. Alikuja tu akaniuliza, what are you expecting from me? Nikamwambia, I'm expecting you to be an example to your siblings. Kwa hivyo natarajia wewe uwe mfano kwa hawa ndugu zako, kwa sababu wewe kama unachukua mfano kwangu na hawa wachukue mfano kwako. Bila shaka. Kwa hiyo lakini umenitajia kwamba nafasi yake ile ya ule mzaliwa wa kwanza katika kuijenga jamii inategemea jinsi ambavyo ule wazazi pia wanamumlea yule mzaliwa wa kwanza. Kwa hiyo yote yanaendana mawili. Kama mzazi kuna vitu ambavyo anafaa afundishe yule mzaliwa wa kwanza ndio avipitishe kule chini. Ana vitu ambavyo anapaswa afundishe, ana vitu ambavyo anapaswa afanye sionekane. Yeye yule mzaliwa wa kwanza akiziona hatakuwa wa msaada, kwa sababu kesho atawaambia ndugu zake, baba kwa hii jamii hakuwa anaipeleka hivi. Okay. Mama kwa hii jamii hakuwa anaipeleka hivi. Kwa hivyo hiyo picha ya kuona vile mambo inafanyika katika familia inamsaidia sana mzaliwa wa kwanza. Maana wale wengine wanakuja wanaangalia ndugu yao mkubwa ama dada yao mkubwa. Okay. Yes. Reverend, nataka tu mfano hai kabla tujafikia kwa yale mambo ambayo mzazi anatakana kumuonyesha mzaliwa wa kwanza ili avipitishe kule chini. Ni wapi pengine unahisi wazazi wanakosea katika kulea yani kulea mzaliwa wa kwanza, ambao inakuwa na mchango mkubwa wakati ambapo wamekuwa na maboma zao, ndio unapata ile mifarakano pale. Wazazi wanateleza wapi katika kulea wale wazaliwa wa kwanza? Maeneo ya kuteleza kwa wazazi, nataka nitoe mfano. Kama kwa mfano maeneo ninayotoka, maeneo ya kwetu, nyumba zetu zote mbili, wazaliwa wa kwanza ni wasichana. Na wazazi walifika mahali wakawa, sijui ni wale wa analog ama sijui tutaitaje, wakasema hawezi somesha msichana kwa sababu ataenda kufaidi wengine. Sasa wale sisters zangu firstborn wa nyumba yetu na nyumba ile ingine hawajaenda shule, na kwa hivyo changamoto zingine huwa nasiona, ninaona ni pale mzazi alikosea kujua mwana ni mwana, awe mke awe mume, they are supposed to be treated equal. Okay. Kwa hivyo hiyo ni sehemu moja ya kuwa wanaweka favoritism. Kama ni kijana unaona wanamwekea umuhimu mkubwa kuliko kama ni binti. Yeah. Lakini watoto wanapaswa kuchukuliwa wote equal. Kwa sababu Biblia hata Biblia yenyewe haijatenga mzaliwa wa kwanza awe ni mke awe ni mume. Ndiye Mungu akasema mimi nitengee, awe ni mume awe ni mke, awe ni wa mnyama awe ni wa mnyama yeyote, the firstborn ni wangu. Ndio. Mtenge hawe ni wangu. Kwa hivyo unaona Mungu hakuwa anaangalia gender. Kwa hivyo wazazi ukosea wakati mwingine wakiangalia gender, wakiangalia vile huyu mtoto atawasaidia wao wenyewe. Hiyo ni makosa makubwa. Bila shaka. Lakini sasa Reverend, kwa mfano wako ambao umetoana, wakati tuseme familia iko na mzaliwa wa kwanza wa kike, ni kitu ambacho umezungumzia kwamba kinafanyika na pengine ni wale wazazi wetu wa zamani. Lakini kwa siku hizi pia ipo kwamba utaona kuna familia ambayo mzaliwa wa kwanza ni wa kike, lakini mazungumzo yale ya msingi sana, baba anamuita kijana wa pili ambaye si mzaliwa wa kwanza, anamwambia unajua wewe ndo mume hapa kwenye hii familia, huyu dadako ndio hata kama ni mzaliwa wa kwanza lakini atatoka aende kwa boma lake, wewe ndo utabaki hapa kuchunga hii boma. Unadhani hivyo ni sawa? Okay, iko na usawa fulani. Leo tunarudi pale pale tena. Ngoja, unajua sasa tunarudi, wewe umetoa mfano tofauti na ule mimi nimekupa. Kwa sababu perspective ya Mwafrika na tamanio la Mwafrika na vile vile kulingana na Biblia, panatarajiwa mtoto wa kike haolewe. Okay. Wa kiume haowe. Wa kiume akioa atakaa pale kwa boma. Wa kike akiolewa ataenda kule.
Kwa hivyo kule kuwa huyu anaitwa kwa sababu ni mfulana second born, anafundishwa ni kwa sababu anawekwa misingi ya kwamba huyu unayemuona hapa hataondoka, na akiondoka ataenda kujenga kule ambako ameenda. Lakini wewe ujue, nataka nikufundishe yale majukumu ama nikuonyeshe ile njia ya kuwa wewe kijana wa familia. Si kwamba unachukua sehemu ya firstborn, lakini akiondoka you will be the firstborn. Okay. Yes. Kwa hiyo nani anafaa asikilizwe? Yule msichana wa kwanza ama secondborn mwanaume? Inategemea setting ya ile familia, kwa sababu ama inategemea kabila za watu fulani. Kwa sababu kuna kabila ambazo utreat msichana kwamba si kitu ama mwanamke. Yeah. Kuna watu wanatreat mwanamke si important. Of which haipasi kuwa hivyo. Yeah. Watu wote wako important. Yeah. So umeshaona mtu akifukuza mke kwa sababu anasema huyu anja niletea wavulana hapa. Okay. Yeye ananiletea wasichana peke yake. Kwa hivyo ile dhana mbaya ambayo wengine wako nayo kuhusiana na firstborn ama kuhusiana na msichana, ndio hiyo inaweza changia hakawa namuona si wa muhimu. Lakini kama ukiona kuna jambo unaweza ukamuhusisha, because tukiangalia katika familia nyingi, hata zile ambazo zimejaliwa kuwa na wasichana na wamefaulu katika maisha, unaweza kuta wasichana sana ndio wanasimama na zile familia. Okay. Unapata wanaume unaweza kupata wako 50-50. Lakini Reverend, ni kitu nimesikia sana pia. Kwa nini inafai kuwa hivyo? Wanasema kwamba wasichana wana urahisi wa kusimama na familia kuliko. Hata sikusikia, ni tumeona. Kwa sababu nature ya wao, nature ya mwanamke ni wa kufanya caring. Okay. Yes. Nature yake ile ameumbwa. Ndio naona anatunza. Mwanamke nature yake vile ameumbwa ni ya kutunza. Hata vitu ukiacha pale kwa nyumba utapata zinatunzwa. Ukiachia wavulana unaweza pata zimefurugwa. Unaweza pata kama ni redio imefunguliwa imewekwa kule. Dio. Ama nyumba iko ovyo. Lakini mwanamke ameumbwa na hiyo ndani yake ya kwamba ni mtunzaji. Dio. Kwa hivyo hata yeye, hata kama yuko kwake, huwa tana anataka kujua kule kwao wazazi wake wa kumzaa wanaendeleaje. Bila shaka. Yes. Asante. Kabla sijachukua mapumziko mafupi, Reverend, kwenye swala zima la mzaliwa wa kwanza, umenieleza kwamba anafaa awe kielelezo kwa wale wenzake. Au hisi kwamba pengine we are putting too much pressure kwa wazaliwa wa kwanza, na pia tunawapalia makama moto ama tunawapatia mzigo mzito mabegani mwao kiasi ya kwamba tuna expect more kutoka kwao japo wengine hawawezi? Katika kule kuhusiana na mzaliwa wa kwanza, hawezi kufanywa second parent ya kwamba apewe majukumu ambayo si ya size yake. Ndio. Kwa hivyo yale majukumu lazima iwekwe kwenye balance. Asibebeshwe kila kitu. Ana sehemu yake, na watoto wote walio katika hiyo nyumba wote wana majukumu yao ya kufanya. Kwa hivyo asibebeshwe yote. Nakumbuka nimekuambia tukiongea huko nyuma nikasema kuna mahali wazazi ukosea. Wale wa huko nyuma, sijui wa sasa, wale walikuwa anachukua kama ni firstborn, anamsomesha, anaenda chuoni, anaanza kufanya kazi. Wakati anaanza kupokea mshahara, anaitwa, anaketishwa, anaambiwa sikisa, nimekusomesha, somesha ndugu zako. Sasa kama umenisomesha mimi mmoja na wewe hapa nyuma una sita, sasa unapewa huo mzigo. Haipaswi kuwa hivyo. Kama anapewa majukumu ama anaonyeshwa majukumu, hasionyeshwe ya kushinda kiwango chake. Bila shaka. Awe na majukumu ambayo inampatia leeway. Hata yeye mwenyewe anaweza akajifanyia mambo yake. Lakini si umchukulie yote. Kama ni school fees achukue yeye. Kama ni mfanyakazi wa shambani alipe yeye. Kwa hapo kwa nyumba kile kinahitajika anunue yeye. Hata kama ana mshahara mkubwa. Biblia inasema, Reverend, he who much is given, much is expected. Hiyo Biblia huo mstari umesema. Sasa unaopeleka kwa firstborn. Maana ni mzaliwa wa kwanza. Amepewa machi. Tuna matarajio kutoka kwake, maana nafasi ile ya hiji vivi. Mzazi yeyote anayenisikia aelewe majukumu ni yake, si ya firstborn. Okay. Hata kama atamsaidia ama atamuonyesha, lakini aelewe majukumu yote ya hiyo nyumba kutoka A to Z
ni kazi yake. Kazi yake. Si ya mtoto na si ya watoto wake. Bila shaka. Yes. Nafikiri leo wazazi watakulaumu sana Reverend, manake unawashambulia kweli kweli. Si washambulii, nawaambia ukweli. Unajua huu ukweli, mimi huu ukweli, na ndio Biblia nasema utajua ukweli. Ule ukweli utakuweka huru. Ndio Reverend, lakini kuna wazazi ambao watasema kwenye kulea mzaliwa wa kwanza inakuwa na ugumu sana kuliko hawa wa chini. Wengine huwa shida inakuwa nini haswa? Unapata mzazi anakuambia kwamba huyu mzaliwa wangu wa kwanza kidogo wakati nilikuwa namlea alinisumbua kuliko hawa wenzake. Shida inakuwa nini? Nimesema shida inatokea pale kwa sababu huyu ndio mtoto wa kwanza. Na kwa sababu ni mtoto wa kwanza, wanaweza kuwa hawajajua kulea. Okay. Hawana experience ya kulea. Hawana experience ya yale magonjwa ya utotoni. Hawana experience ya kuliliwa usiku, mtoto kulia usiku mpaka asubuhi. Hizi ni vitu ambavyo hawana experience naso. Unajua kuna mmoja alichukua mtoto wake akiwa amekaa wiki moja, akampeleka hospitali kuambia daktari, huyu mtoto wangu nafikiri ana shida kwa sababu amekaa wiki nzima na hanja pupu. Ndio. So manesi walimcheka. Wakamuuliza ni mtoto wa kwanza, akasema kaambia basi ni vile ujui. Mtoto akinyonya anaweza kaa hata wiki moja. Okay. Apupu. Na si kwamba ana shida. Ile chakula yote ile maziwa inapotelea kwa mwili. Kama akienda akikojoa hiyo kishida imetoka. Lakini yeye alikuwa anaangalia, anaona mtoto wake ni mgonjwa. Kuna matatizo pale. Kwa hivyo ile experience ambaye mtu anapata na mzaliwa wa kwanza, wa pili unakuwa ni rahisi kumlea kwa sababu anajua. Bila shaka na kuna vitu utakuwa umevielewa. Utakuwa naelewa. Asante sana Reverend. Nataka nichukue mapumziko mafupi. Mpenzi mtazamaji, bila shaka ndo mkoko unaalika maua hapa. Leo tunazungumzia wazaliwa wa kwanza. Vilio vinatokana na hawa wazaliwa wa kwanza. Wengi wanahisi kwamba wanadharauliwa kwenye familia. Na pia wanasema kwamba baadhi ya ndugu zao ama wazazi wanaegemea upande wa wale wadogo ambao wamefanikiwa kimaisha kuliko wao wazaliwa wa kwanza. Je, jambo hili tutalitatua vipi? Ndio ambao tutakuja kuzungumza hapa. Na pia ikiwemo Reverend, pia utakuwa unaniambia, je, kuwa mzaliwa wa kwanza kuna kuja na laana fulani? Manake wengi wanasema kwamba nafasi hii ya mzaliwa wa kwanza iko na changamoto nyingi sana, na wanahisi pengine kuna laana fulani ambayo inakuja nayo. Kama kuna laana kweli, sawa, tutaweza kujua. Kama pia kuna baraka inakuja nayo, pia tutaweza kujua muda usiokuwa mrefu. Kwa hivyo mpenzi mtazamaji, tunachukua mapumziko mafupi, usiende mbali. Vsop TV, Healing Lives. Naam, karibu sana mpenzi mtazamaji. Bila shaka ilikuwa tumechukua mapumziko mafupi, ila tumeweza kurudi. Wapo kama ndo naungana nasi, hapa ni Healing Families, kipindi ambacho tunazungumzia masuala ya ndoa, familia na jamii kwa ujumla. Alafu runinga yako ipendayo ni Vsop TV. Karibu sana, bado niko naye mgeni wangu ndani ya studio. Bila shaka sasa si mgeni tena, huyu ni mwenyeji ambaye ni Reverend Elijah Savali. Ana tajriba ya miaka ya kuhesabu kwenye masuala ya ndoa, na ana pia peana ushauri kwa masuala ya kijamii na familia. Kwa hivyo unapomwona hapa, jua anakupatia maneno ya busara ambayo yatakusaidia kuijenga familia yako na kutatua baadhi ya zile changamoto ambazo unapitia kwenye hiyo ndoa yako. Bila shaka Reverend, nimekupigia debe hapo, nafikiri unafaa unilipe. Ni debe hiyo? Hiyo nimekupigia debe Reverend. Wewe uko kwa kazi yako. Naam, tulikuwa tunazungumzia hii mada ya mzaliwa wa kwanza. Na swali ambalo wengi wanajiuliza, mzaliwa wa kwanza, nafasi hii inakuja na laana ama ni watu wanaiekelea tu kwamba iko na mambo yake mengi mabaya? Ni watu wanawekelea. Hakuna, kulingana na Biblia, hakuna mahali specific imetaja kwamba mzaliwa wa kwanza na laana. Aswa Biblia inasema mzaliwa wa kwanza ni wa Mungu. Kitabu cha Kutoka 13 mstari wa 2. Lakini pale kwa Esau, sikiza usiende haraka. wewe tu umeuliza swali. Ndio. Usiwe na haraka. Maana wewe juzi ulisema hujui Biblia na unajua Esau, ama ulisikia akitaja? Namjua Esau vizuri sana. Nasomanga Biblia. Ni wa wapi Esau? Esau alikuwa na ndugu yake anaitwa Yakobo. Sio hapa Kenya.
Sasa ndio katika Biblia inasema yule mzaliwa wa kwanza awekwe wakfu, awe ni wa Mungu. Mungu alichukua mzaliwa wa kwanza kuwa ni wake, baada ya kuwa amemaliza mzaliwa wa kwanza wa Misri, wa mnyama na wa mwanadamu. Akaambia wana wa Israeli, sasa yule mzaliwa wa kwanza atakuwa akizaliwa kwenu, atakuwa ni wangu. Hawe ni wa mnyama, hawe ni wa mwanadamu. Alafu mzaliwa wa kwanza yeye amebarikiwa, kwa sababu kwa jamii kama ni urithi huwa anapewa mara mbili kuliko ndugu zake. Anapewa double portion. Ni kwenye maandiko ama kwenye reality? Kwenye maandiko. Nataka nikuonyeshe maandiko. Ndio. Anapewa double portion? Yes. Lakini kwenye maandiko si kwa reality kwamba Kibiblia anatakiwa apewe sehemu mbili ya urithi. Sasa hiyo ni favorism. Si favorism, ile position yake. Ile position yake ndiye inampatia hiyo. Kwamba yeye akiwa ni mzaliwa wa kwanza, kuna mahali Biblia inasema is the beginning of your strength and the beginning of your excellency. So huyo mzaliwa wa kwanza hakuji na laana. Kile ambacho kinaonekana tukisoma maandiko, challenge zingine kwa mzaliwa wa kwanza zinatokea kulingana na choices zake na character, na zingine zinaweza kuwa ni setting ama ni shida ya kifamilia. Lakini si laana. Si laana. Maana wewe umemtaja Esau. Esau uzaliwa wake wa kwanza hakupokonywa na mtu. Aliuza mwenyewe. Aliuza. Sasa hiyo ni choice yake. Hapo hakuna laana iko hapo. Ndio. Hakuna. Ukiwa kwa mfano hii shati yako uko nayo na uamue kuuza, mtu atasema umeninyang'anya shati. Ule uzaliwa wa kwanza aliukulia chapati na ndengu. Kama ni chapati, maana alisema hiyo kitu nyekundu imepikwa hapo. Ni kitu gani? Ndio. Lakini sasa ndo tunarudi pale pale Reverend. Manake huyo kama aliokula nafasi yake ya uzaliwa wa kwanza chapati na dengu. Ina maana kuna wengine wako ndani ya uzaliwa wa kwanza na hawauoni utamani wake. Sasa nasema sisemi pase ilikuwa chapati na dengu, lakini nasema alikulia supu. Alikulia kitu hapo. Ndiyo. Lakini kile ninachosema ni kwamba huyu mzaliwa wa kwanza hanaweza kuwa ni yeye hanajiangalia, kwa hiyo thana ya kwamba yeye anajiona hana nafasi ya kufaa, lakini anapaswa kuwa ile nafasi ajifunie kama firstborn katika family. Hapaswi kujiona duni. Au ndugu zake wanaweza kuwa wote wamefanikiwa aidha kifedha, kimasomo, kimaendeleo, lakini wajue wanakula kutoka kwa mgongo wake. Kivipi? Ya kwamba yeye ndiye mzaliwa wa kwanza. Kama angezaliwa, kama angekwamia hapo na hafe na mamaki, hakungekuwa na mwingine. Kwa hivyo ana sehemu kubwa. Shida wale wanaona ni laana ni wale wanafika mahali anaanza kujinunisha yeye mwenyewe. Anajiangalia. Lakini tofauti. Ukifanya statistics na research kidogo, kulingana na baadhi ya zile familia ambazo nimetangamana nazo, na nimezisikia na nimeziona, mara nyingi utapata mzaliwa wa kwanza hajafanikiwa kimaisha kuliko wale wadogo zake. It's rare sana upate yule mzaliwa wa kwanza ndio yuko top kuliko hao wenzake. Mara nyingi utapata hawa wa chini ama katikati hapa, mmoja ndio amefanikiwa kuliko mwenzake. Sasa nafasi ya uzaliwa wa kwanza ndio mwingine anaona pengine ni nuksi, inakuja na nuksi fulani. Hapana, sasa hiyo inategemea huyo divine success. Kwa sababu success might not mean things. Reverend, what is success? Kwani wewe ulikuwa unaisemaje? Ukisema wale umeona ukaona wewe amefanikiwa kuliko mwingine, unapima na nini? Ni pesa? Ni magari? Ndio, maisha ni mazuri. Maisha ni mazuri. Anaweza kuwa na magari, anaweza kuwa ana hizo vitu vyote na hana amani. Reverend, you are in denial. Hiyo ni denial. Si denial, kwa sababu tunapoongea in your perspective, ni wewe ueleze kile unataja kusema huyu amefanikiwa. Kwa sababu kuna watu leo, mtu anajigamba anasema nimeinuliwa na Mungu, mimi naenda na ndege. Ni sawa kwenda na ndege, ama kuwa na gari, ni vitu vizuri, hata tunazihitaji. Lakini
Kuna mtu hana Yesu na anaenda na hizo ndege kuliko wewe. Sasa ni nini utakuwa namuelezea? Naona watia moyo wale ambao kidogo hawajafikia kiwango hicho. Na watia moyo kwa sababu hazijiangalie kwa njia ya kujidunisha. Akiona sinja faulu katika maisha. Ndio. Ajione amefaulu lakini kwa kiwango chake. Bila shaka. Kwa hivyo wale ambao umekutana nao, pengine anajaribu when you compare your life na ya mwingine, utaona hujafanikiwa. Hata huyo anasema amefanikiwa kimaisha, akienda kujilinganisha na mwingine, atakuta yeye hajafanikiwa. Bila shaka. Kwa hiyo Reverend, unakataa kwamba nafasi ya mzaliwa wa kwanza haina nuksi yoyote? Nafasi ya mzaliwa wa kwanza ina baraka tele. Haina nuksi. Okay. Nuks anaweza akasitia yeye. Kwa mfano tukisema mzaliwa wa kwanza ambaye tunaona kwa Biblia ni Kaini. Ndio. Kaini hakuwa amelaaniwa na hakuwa na laana, lakini alipoua ndugu yake ndio laana iliingilia. Ndio shida iliingia kwake. Nimekuambia ni choice, character na some family issues. Okay. Sinaoleta kuleta picha ya kwamba unaweza usiite laana, lakini zinaleta picha fulani ya kuonekana yule mtu anaingia kwa shida. Ndio. Kwa hivyo ule uzaliwa wa kwanza, mtu ambaye amezaliwa wa kwanza anapaswa ajifunie. Bila shaka. Lakini sasa Reverend, kutokana na huo mfano ambao umetupatia wa Kaini na Abeli, sijui lakini ilisababishwa na kwamba pengine ule alihisi sadaka yake ilifika au yake haikufika. Sasa wakati ambapo jambo linatokea, ule mzaliwa wa kwanza yake haikufanikiwa, ya mwenzake ilifanikiwa, pale ndo shida inaanzia. Lakini kwenye huku kwamba yake haikufanikiwa, ndo nauliza, ile kutokufanikiwa inaletwa na ile nuksi ya nafasi ya kwanza ya mzaliwa? Unajua kisa ya Kaini, shida haikuwa sadaka. Shida ilikuwa ni yeye mwenyewe. Kwa sababu Biblia nasema God had respect on Abel and his offering. Kwa hivyo Mungu kitambo apokee sadaka yako, ni apokee moyo wako. Alitakabali Abeli na sadaka yake, lakini Kaini na sadaka yake hakuitakabali. Kwa hivyo lazima attitude ya mtu ndani ikubalike kwanza na Mungu ndiye akubali ile sadaka. Unajua kuna watu wakihubiri wanasema sijui alienda akaokota sijui mahindi yale ya kuoza, sijui akaleta haraka haraka. Okay, kulingana na wao, lakini ukiangalia the context na ukitelemka pale chini ukisoma unapata Mungu anamwambia Reverend, utafuta vita na watumishi wewe. Si watumishi. Si vita natafuta. Okay. Tuongee kila kitu kwenye context. Ukitelemka pale chini unaona Mungu anamwambia dhambi iko mlangoni. Ukitenda wema unapaswa ukubalike. Lakini kama hukutenda wema, kwa hivyo kule kutenda wema kutatokana na ndani. Kwa hivyo inaonekana ndani ya moyo wake, ijapokuwa alikuwa mzaliwa wa kwanza, karakta yake na kuua ndugu yake si ni choice yake, alichagua. Okay. Na aliingua na jealousy, aliingua na hasira. Wewe ukipeleka sadaka yako na isikubalike, siulize kwa nini haikukubalika. Ndio. Yes. Asante. Reverend. Nini husababisha wazaliwa wa kwanza kudharauliwa katika familia? Kuna kitu kimoja nimeona kile kinasababisha, wakati wazazi wamewapatia majukumu ambayo hawayawezi, na alafu wana a lot of expectation kwao. Kitu cha kwanza waelewe mzaliwa wa kwanza ni mtoto wao. Okay. Si baba yao. Mzaliwa wa kwanza ni mtoto wao. Na wale ndugu zake wadogo waelewe yule ni ndugu yao, si baba yao ama mama yao. Kwa hivyo ana kiwango anaweza akajaribu kufanya na akashindwa, lakini sio sababu ya kumdharau. Na kule kutokufanikiwa kwake kwa sababu pengine yeye alizaliwa wakati fulani na kulikuwa na shida na amekulia kwenye shida na changamoto, hao wengine wakazaliwa kuwa na mafuta na mlumbanti, maisha yao inaonekana inang'ara, sio sababu ya kusababisha dharauliwe. Lakini kuna vitu tu ama zingine ni dhana za kifamilia. Kuna familia zinaweza kuwa wanamdharau kwa kuwa yeye ni mtu tu hivyo hivyo. Bila shaka.
Kwa hiyo mtu ambaye ni familia, ni mzaliwa wa kwanza kwenye familia, anapoangalia ndugu zake pengine wamefanikiwa, yeye bado hajafanikiwa, japo umedefine ufanisi, sijui bado sijakubaliana na kueleza kwako huko, lakini tukizungumzia masuala ya kufanikiwa na mzaliwa wa kwanza, utaona kwamba wale ambao wamefanikiwa hawamthamini yule mzaliwa wa kwanza. Pengine wanaweza kuwa wanamwongea vibaya, wengine wanamrushia mpaka maneno, wanasema wewe ni mzaliwa wa kwanza, ulitutangulia na hapa ulipo sisi tumekushinda. Pengine watoto wake wanasoma shule za hivi hivi, wale wengine watoto wanasoma shule nzuri, pengine hao wengine wameendelea, wamejenga nyumba nzuri kuliko yake. Ule anaanza kujihisi kwamba kidogo nadharauliwa mimi. Ikifikia mahali kama hapo, uoni ako na haki ya kufikiria kwamba kweli hii uzaliwa wa kwanza kwangu nafikiri imeniletea matatizo zaidi? Hana haja ya kufikiria vile. Nimesema ni vile yeye anajichukua. Mimi kwa familia ya babangu ndiye first born. Kwa familia ambayo baba yao ana wake watatu, wanaume pale ni 18. Kama nimepiga hesabu vizuri, wanaume. Lakini katika wote, wengi wamekuwa ni wafanyabiashara. Na wana mali, wana pesa, wana magari. Babangu amekuwa ni mkulima tu wakati wa uhai wake. Na hakuwa na mali hiyo nyingi ya kutajika, ya kuonekana. Yeye ndo alikuwa mzaliwa wa kwanza. Ndiye first born. Lakini wale ndugu zake hakuna uamuzi wangefanya pasipo yeye. Okay. Walimheshimu kiasi ya kwamba hata kama hana hizo vitu, he is the spokesman kwa familia. Lakini ni familia moja kwa 100 hiyo. Ndio nasema wale ambao wanamchukua kwa njia ambayo ni mbaya ndio wanakosea. Unajua vitu vingine vinatokea ni madharau tu ya zile life za siblings. Unajua watoto wanaweza korofishana wenyewe kwa wenyewe. Yeah. Na ikawa ile shida si ati ina wazazi, lakini ni wao wenyewe kwa wenyewe. Sasa hiyo shida hutokea. Sasa ikitokea na wewe ni mzaliwa wa kwanza, jielewe. Okay. Ya kwamba hawa ni wadogo na wewe una position kubwa. Wanaweza kuwa kuna mambo yao wasikuhusishe na isikutatize, lakini kama ni mambo ya kifamilia na uhusishwi, pia nayo isikutatize. Uendelea. Lakini Reverend, lazima itanitatiza. Mimi ndo mzaliwa wa kwanza. Vitu zinafanyika kwa boma na sijaelezwa na sina ufahamu nazo. Maamuzi yanafanyika pale mimi sijaambiwa. Ukijaribu kuulizia utaambiwa hata tungekuuliza ungefanya nini? Uone pale kidogo shida ipo. Lakini ujue Mungu naye anaweza akafika mahali akageuza kibao. Hata kama mnawadhamini hao wadogo ama hao wazaliwa wa kwanza ama wale wa katikati, Mungu anaweza akafika mahali akageuza. Hata wewe unaona udhaminiwi, Mungu akakusaidia ukawa unaweza kudhaminika. Kwa sababu maneno yako, unajua kuna mahali nasema zile settings za familia zinajali sana. Kuna mahali kama baba hayuko, yule wa kutoa ule uamuzi ambao utasikizwa na watu ni first born. Na kwa hivyo hata kama hana pesa, kama setting ya ile familia inamheshimu, hata kama hana pesa, hata kama hana nyumba, lakini ni first born. Wanasema lakini hatuwezi fanya jambo lolote mpaka fulani akue mahali hapa. Kuna familia yenye kuna hiyo setting? Ziko. Yenu ni moja wapo? Yes. Mzaliwa wa kwanza anasikizwa? Mzaliwa wa kwanza anasikizwa. Na hajafanikiwa kuliko wenzake? Sijui vile unasema kufanikiwa. Unajua wewe unajua hapa ndipo ambapo tunakosa kuelewana kuhusu kufanikiwa. Kwa sababu kufanikiwa unatarajia mtu awe na magari, awe na pesa, awe na nini. Yani hana struggles katika maisha ndo kufanikiwa. Hii ni perspective ya dunia ya kawaida. Ambao no reality, lakini ambao ni reality kwa dunia hii. Lakini tukiingilia katika mtazamo mwingine, mimi huwa hata nikiona mtu ana vitu vingi ana nini, havinisumbui. Kwa sababu mimi nimejifundisha to live a day at a time, na nimejifundisha kwamba kile kiwango niko ndicho hicho kwa sasa. Yeah. Kwa hivyo yeye atasumbuliwa na kutaka kujifanya kama mtu mwingine.
Yeye ajue ni first born. Na kama ana gari ajue sina gari. Na kama sina wa kunibeba nitembee kwa miguu. Okay. Yes. Asante Reverend. Naona unajaribu kubatilisha mawazo yetu kutoka kwa kuangalia mambo ya dunia hii kama unavyosema, lakini nakuelewa wewe ni mtumishi. Sawa kabisa. Tuna shida na si kwamba hizi vitu hatusihitaji lakini tunapokuwa tunaelezea watu kufanikiwa. Unajua kuna mhubiri mmoja alienda Amerika kuhubiri. Na mwenyeji wake akamwambia, sikisa, ukija hapa usihubirie hao watu kwamba mambo ya uponyaji. Usihubirie hao watu kwamba utatajirika, utakuwa na mali, utakuwa na magari, utakuwa na nini. Hao watu pesa wanazo, hao watu magari wanayo, hao watu wana madaktari wa kila aina. Usiongee hizo vitu. Ongea amani ya moyo. Ambao ndio utajiri. Wana mali na hawana amani. Kwa sababu kuna kitu unahitaji kama utakuwa umefanikiwa, kitu ambacho fedha haiwezi kanunua. Okay. Fedha inaweza kanunua kitanda lakini haiwezi kununua usingizi mzuri. Lakini sasa Reverend, watu wanasema kauli kama hizo huwa zinakuja kujustify mtu ambaye hana. Anasema yule pengine anazo lakini anakosa usingizi. Don't you think? Siko justify. Ni fact. Okay. Unajua kuna sehemu ya kuongea hali ya dunia hii na kuna sehemu ya kuongea ule uhalisia wa mambo. Ukiwa una mali, una magari, una manyumba, una pesa nyingi na una amani, bado wewe ni maskini. Asante. Sasa Reverend, tukirudi hapa kwenye mzaliwa wa kwanza ambaye anahisi anadharauliwa. Unahisi pia hawa wazazi wana mchango mkubwa kwa kuchangia dharau kwa yule mzaliwa wa kwanza? Kuna setup ya familia kama ulivyozungumzia. Unahisi pengine wazazi wamepeana nafasi ama window, mlango wa yule mzaliwa wa kwanza adharauliwe? Kuna uwezekano wa wazazi kusaidia mzaliwa wa kwanza aheshimiwe, na kuna uwezekano kusaidia hadharauliwe. Ndio. Kwa mfano vile umekuwa ukiongea, kama hawamtambui kwa sababu ya hali yake na hawamuuzishi kwa mambo kwa sababu ya hali yake, wanauzisha wale wengine. Pengine wale wanawauzisha ni wale ambao wanakula kuku kutoka kwao. Kuku ni mfano tu. Okay. Wanapata vitu, support kutoka kwao. Yeah. Sasa hapo wanaweza kufungua mlango wa kudharauliwa. Ama kama yeye akiongea anaweza kashifiwa, ama akaambiwa wewe unaongea, sasa unaongea kama nani hapa? Yeah. Sasa kwa sababu kuna watu wanaambiwa hivyo, wewe unaongea kama nani? Nikupatie kisa kabla hujaendelea. Kuna mmoja aliulizwa mpaka niliweza kumsikitikia. Nafikiri ni kama kulikuwa kutakikana kitu kifanyike. So wakashauriana, pengine wakasemezana kwamba tuweze kufanya mchango. Yeye ndo akatoa hilo wazo. Kwamba mzaliwa wa kwanza huyo akasema tujaribu kuja pamoja tuone. Ndio. Akaulizwa, anza wewe, utatoa ngapi sasa? Kabaki jamaa akijiangalia pale. Manake akiangalia uwezo wake pengine uko chini. Sasa akaona hao wenzangu hata walivyonirushia lilo swali tayari ni kama ni mshale wananitupia, kwamba wanataka kuona mimi nitaanza na ngapi. Ndio nikarudi pale pale kwamba unahisi hawa wazaliwa wa kwanza, hii nafasi ambao wako nayo, ni heri hata ungekuwa katikati Reverend. Unajua ukikuwa katikati ya wenzako na hujafanikiwa haitaonekana sana kuliko uwe pale juu na hujafanikiwa. Uone kidogo kuna kaukweli mahali. Mimi hako kaukweli ninakatafuta, lakini ni hisia za mtu. Kwa sababu tuseme uko katikati na hujafanikiwa. Si wewe ni sawa tu hujafanikiwa. Lakini wenzako haitaonekana waziwazi. Wenzako wakiketi na mketi hivi, ambao haya tutoe, tuchange ile. Hata wewe uko hapo katikati wakitoa 2,200 na wewe na shilingi 100, utasikia. Lakini utatoa ile 100, lakini kuliko ule mzaliwa wa kwanza aje atoe ile 100. Kwa nini mzaliwa wa kwanza na amezaliwa kama wenzake? Tofauti ni kuwa ni wa kwanza. Amezaliwa kama nyinyi. Samahani. Kwa hiyo unasema kwamba hii impression ni watu ambao wanaicreate wenyewe, mzaliwa wa kwanza amezaliwa kama mtoto mwingine. Ni vile kwao ndiye wa kwanza tu. Okay. Sasa tukimchukua na ile picha ya kwamba huyu amezaliwa kama mwingine na anaweza akakosa kufaulu kama huyu wa 3 wa 4 ambaye hajafaulu, tukimwangalia na hiyo perspective, kwa sababu yeye si baba na si mama.
na yeye si yeye alipanga azaliwa wa kwanza. Pengine angetamani azaliwe kwingine, hata si hapa mnaongea. Ndio. Lakini amejipata kulingana na mpango wa Mungu, amezaliwa pale na ndiye firstborn, na hanja faulu ile design ya kufaulu ile ambao wanamtazama nayo. Bila shaka. Sasa kitu kile kinakuwa ni kwamba wasimudharau, wanaweza kuwa huyo mkamfunika tu, mkajua tumepanga tuchange 10,000 tuwe na sherehe kwa jamii. Ndio. Lakini msimuanze na yeye kumwambia wewe utatoa ngapi. Ama siku ile anakuja akikula mbwe wewe kula polepole. Ni kielelezo. Unajua hakuna kitu kiko hapa. Anaweza kuwa ni kielelezo, alipeana ushauri mzuri. Akawa ni kielelezo, amepeana picha nzuri ya kuigwa. Yeah. Lakini hana vitu. Anaweza kuwa na ushauri mzuri. Kwa hivyo kile ninachosema ni kwamba yeye asijiizi kwamba hafai. Ile watu wanasema ni laana, ni yule mtu amejikataa. Katika kuzaliwa hata uwe namba ngapi, ukijikataa na ukijidharau, basi hiyo vile unajiona ndivyo utakuwa. Bila shaka. Yes. Asante sana Reverend, jinsi ambavyo unaeleza kwamba ina strength ya yule mzaliwa wa kwanza pia ina determine watu watamchukulia vipi, kama ulivyosema, jambo la msingi sana pale. Mpenzi mtazamaji, anasema Reverend kwamba iwapo wewe ni mzaliwa wa kwanza na pengine mambo hayakuendei vizuri na unahisi unadharauliwa kwa njia moja au nyingine, kwa sababu ambazo kulingana na Reverend anasema nyingine hazina msingi, si ndivyo Reverend? Hazina msingi. Bila shaka. Kwa hupaswi kujidharau pale. Chukua nafasi yako kama mzaliwa wa kwanza, jitie moyo kabisa, songa mbele. Japo pengine hujafanikiwa na fedha, lakini Mungu amekupatia hekima, amekupatia mawazo mazuri, unaweza saidia kwa njia moja ama nyingine ile familia ikasonga mbele. Lakini swali linaweza kuwa Reverend, mimi kama mzaliwa wa kwanza, najua niko na hekima labda Mungu amenisaidia nayo na sijafanikiwa kifedha, na kwenye ile familia hainipatii nafasi ya hekima yangu kuonekana, hainipatii nafasi ya mawazo yangu kutakikana pale. Nafaa nifanye nini? Ukishajua mchango wako hautaki, nyamaza nao. Uwezi lazimisha watu wakusikie. Kwa nikae kwangu nitulie? Ukae kwako utulie. Uwezi lazimisha watu wakuelewe. Okay. Yeah. Kila mtu ana free will. Wakichagua hawataki kukuhusisha kwa mambo, wewe tulia na ushukuru Mungu uko duniani. Naam. Ushukuru Mungu kwa sababu wewe unaendelea vizuri na familia yako kulingana na kiwango chako. Kina utaona kama itanichoma moyoni kwamba kidogo. Sasa ukitaka uumie na ubebane nalo, lipuusilie mbali. Si wamekuwa na meeting na wako niita, hawakuona mchango wangu ni wa muhimu, isinisumbue, niendelea shughuli zangu. Unaona Daudi aliishi maisha ambayo ilikuwa imsumbui. Kule kwao nyumbani Mungu ametumana kuna chaguliwa mfalme, lakini yeye yuko kule kwenye bustani. Ndio. Yuachunga kondoo na mbuzi, na hajaambiwa kwao kuna sherehe. Kwani kuna mtu alikuwa amemwambia? Hakuambiwa. Yeye anachunga kondoo, na Samueli amefika anasema Mungu amenituma hapa nichague mfalme, na watoto wote wakawekwa kwa line up. Huyu akija anakataliwa, huyu mpaka wakaisha. Akina Eliabu wote wenye misuli, wenye sura ya kueleweka, warefu, wanene. Lakini Samueli akasema hapa, hata kama unaniambia wote ni hawa, mimi nataka nijue, kwa sababu Mungu hawezi danganya. Hakuna mtoto mwingine yule yuko hata, ndio unaona tu kumuita. Yuko huko mbugani. Akasema muite huyo. Hatutaketi mpaka afike. Na alipokuja akawa ndiye mfalme. Kwa hivyo kile ninachosema ni kwamba wasipokuuzisha, na kama una Mungu anaweza akakuita huko. Maana alisababisha. Pale wanaweza kuingiwa na jambo wakajaribu kulitatua ikashindikana. Mwishowe wakasema tumtafute fulani. Okay. Kwani ukisoma Judges, si unaona huyu Jephthah? Yeah. Alifukuzwa tu. Akaambiwa toka hapa. Wewe ni mwana wa malaya. Mamako alikuwa kahaba. Huwezi kukua na sisi hapa. Yeah. Lakini vita ilipochaja na wakajua shujaa na yule walifukuza. Pengine anaweza kuwa alikuwa firstborn. Wakamfukuza. Wakasema twende tumtafute Jephthah.
Walipoenda kule wakamwambia Jephthah, tumekuja ukatupiganie. Na akawaambia mtakubali ni watawale. Ndio. Wakasema takubali. Bila shaka. Kila kitu. Kwa hivyo kama wewe ni firstborn na unaona uhusishwi kwa sababu una fedha, una gari, una nyumba za kueleweka, kaa kwako utulie. Kaa kwako utulie, ungoje. Kama una muogo wa nazi ukule. Bila shaka. Usikie vizuri. Subiria kikwama ndo wakuite. Kikwama wakuite, wasipokuita uendelee na maisha. Asante Reverend. Nataka nichukue mapumziko mafupi mengine hapa, mpenzi mtazamaji, takapokuwa tunarudi. Endapo sasa imefikia wakati Reverend, kama ulivyosema, walikosa kuniita na wameamua sasa waniite. Nafaa nije pale na kiburi kilo ngapi? Na je, napokwenda pale nafaa ni stamp authority yangu kama mimi mzaliwa wa kwanza? Manake kuna familia zingine utapata ule mfamilia wa kwanza anasema kwamba mimi hapa ndo kusema, kusifanywe kitu kama mimi siko. Na hatilima nani ushauri wa wengine wale wadogo, pengine anataka kukontrol ile familia kwa kiwango kikubwa mpaka wale wadogo zake wanahisi kwamba sisi ni wanyonge kimpango. Je, ushirikiano baina ya mzaliwa wa kwanza na ndugu zake wadogo inapaswa kuwa vipi? Na pamoja na hivyo, umuhimu wa ndugu kuinuana kwa pamoja. Kama mmoja hajafanikiwa na mwingine kidogo ana changamoto zake, umuhimu wa kuinuana kwa pamoja unafaa kuweza kuwa vipi ili kuzuia dharau kwa mzaliwa wa kwanza? Ndio mada ambayo tutakuwa tunaangalia hapo baadaye, baada ya muda usoko mrefu, ila kwa sasa tunachukua mapumziko mafupi. Usiende mbali. Vsop TV, Healing Lives. Mpenzi mtazamaji, bila shaka karibu sana kwenye awamu yetu ya mwisho ya kipindi siku ya leo. Bila shaka kama ndo unaungana nasi, japo umeweza kuchelewa, lakini bado mada ni ile ile moja. Tunazungumzia wazaliwa wa kwanza siku ya leo. Kuna baadhi ya familia ambao wazaliwa wa kwanza hawasikilizwi, hawaulizwi maoni, hawaulizwi ushauri, na wao ndio wazaliwa wa kwanza. Sasa wanahisi wanadharauliwa pale kwenye ile familia. Je, tulianza kuzungumza hii dharau imeletwa na nini? Na pia tumeweza kuangalia jinsi ambavyo malezi ya mzaliwa wa kwanza yatakana kuwa vipi, na tumefikia mahali ambapo wazazi sasa wana kazi ya kufanya katika kuhakikisha kwamba wana wote wako sawa na hakuna yule ambaye anategemewa ama yule ambaye hawategemei ama wapendelee upande wowote. Na nilikuwa nazungumza hapa na Reverend kwenye wakati wa mapumziko, amesema kwamba wazazi wanakosea pakubwa wakiegemea upande wa mtoto ambaye tuseme amefanikiwa ama yupo na mali kuliko yule mzaliwa wa kwanza. Reverend, bado umeshikilia kwamba wazazi kupendelea ni makosa? Nimeshikilia kwa sababu italeta shida. Kwanza nataka niongee ile ya kwamba ulikuwa umesema tukienda break ya kwamba wale wamejaribu jambo ikashindikana, wamekufuata wewe kama mzaliwa wa kwanza. Vizuri. Unapaswa ujigambe kiasi gani? Yani, ndio, nafaa nije na kiburi kiasi gani nionyeshe kwamba muliona mumeyafanya yamewashinda. Imebidi munitafute. Sasa kuwa firstborn ni nafasi Mungu amekupa. Ni kama tu kuwa mhubiri. Hakuna kitu cha kujifunia. Hakuna kitu cha kujipiga kifua. Dio. Ukasema mimi kama si mimi haingekuwa, haingefanyika. Wakikuita wewe nyenyekea, peleka ushauri ule unastahili. Na urudi kwa shughuli zako tu. Peana ushauri tu. Hata usiwakemee ukawaambia mnaona niliwaambia mtaweza. Wewe nao utakuwa umeigwa na kiburi. Lakini iwe funzo siku nyingine ndo wanisho. Wao wenyewe hata usipowaambia wamejifundisha kuna sehemu yako ambao hawawezi bila wewe. Kwa hivyo wewe iweke ndani na ujue Mungu hapo amekutetea wewe. Okay. Wamekutambua. Na kwa sababu umeitwa wewe, nenda upeane ushauri ule wa sawa, na usikemee mtu na usijionyeshe kwamba una mamlaka kualiko. Bila shaka. Kwa sababu nyote ni watoto wa ile boma. Ndio. Halafu ile ingine umeongea ni kwamba wazazi waonyesha upendeleo. Mimi bado nasimama ya kwamba wazazi wakionyesha upendeleo inaleta shida. Kwanza inaleta vita katikati ya watoto moja na mwingine. Ndio.
Hii tunaiona katika jamii ya Yakobo. Wakati Yusufu alikuwa ni mzaliwa huko nyuma, lakini alishonewa nguo ambayo iko tofauti na wenzake, na hiyo ikaleta shida. Kitinda mimba. Pamoja na kuwa hata awe ni kitinda mimba, watoto wote ni watoto wako, maana hakuna mmoja ulipanga azaliwa wa kwanza ama azaliwa wa mwisho. Okay. Mungu aliwaleta kulingana na vile alivyokusudia mwenyewe. Kwa hivyo kama yule amekuja wa kwanza, mwingine akaja wa pili, mwingine akaja wa mwisho, wote watoto wako washukulie sawa, maana wote ni watoto wako. Wote ni wako. Kila mmoja umusikie kilio chake yeye binafsi. Okay. Maana wote watoto hawana kilio kimoja. Kama una watoto wale ambao wako primary ama wako PP, utasikia yeye kama ni mambo ya shule anaitisha kala. Kuna mwingine anaitisha kitabu, kuna mwingine anaitisha textbook na tofauti. Kuna mwingine anasema mimi sina viatu. Msikilize tu kama mtoto yule mwingine na usikombee. Don't ever compare your children. Mmoja na mwingine ama na wengine. Bila shaka Reverend, nataka nikupatie mfano hai. Zipo familia ambayo mzaliwa kwanza tumepeana mfano pengine hajafanikiwa na yule mdogo wake chini amefanikiwa. Sasa mzazi hata kupiga simu anapigia yule ambaye amefanikiwa. Akitaka kitu anampigia yule, akitaka kitu ushauri kidogo anampigia yule. Hata wakati ambapo tuseme kuna ndugu mdogo anataka kufanya kitu, labda tuseme anataka kuchagua hata kozi ya kusoma, anapigiwa yule mwenye pesa, anaambiwa ndugu yako hapa yataka kwenda shule, wewe unaona asomee nini? Yule mkubwa hata hahusishwi pale. Unaona hiyo pia si ni sawa? Si sawa? Si sawa. Si sawa kuweka hivyo. Ni sawa watoto wako wote wafahamishe kile kinaendelea kwa familia. Usifahamishe mmoja peke yake. Wa kwanza hana pesa. Ndio nasema hana pesa, lakini pia ajue kuna kitu kinaendelea. Kwa sababu ile information itasaidia. Kama vile nimesema, kukikwama ama kukiharibika huko mbele, akiulizwa ulikuwa unajua kuna jambo hili linaendelea. Kwa sababu huyu ambaye kwa mfano ana pesa, leo unaweza kuwa una pesa, kesho ukawa una. Si Ayubu alikuwa tajiri sana. Ndio. Mpaka mahali pengine akasema hata wale wananikemea saa hii ni wale baba zao niliwaweka pamoja na makundi yangu ya umbwa. Ndio. Ayubu pia alikuwa na kiburi cha kivyake. Okay. Yes. Alikuwa nacho, alikuwa tajiri, lakini alikuwa nacho. Na kuja kuletwa kwa njia ya kunyenyekea, ile mali yote ilipoisha, ijapokuwa alibaki kuwa na msimamo wake na Mungu, lakini pia inatufundisha kwamba mali hii ya dunia inaweza ikaisha, lakini mtu achukuliwe yeye kama mtu. Kwa hivyo haelezwe, kila mtoto haelezwe. Kama ni jambo linapasa kujulikana na familia yote, haelezwe. Hata kama hana pesa, hata kama hata kuja, hata kama hata changia, lakini haelezwe tu. Haelezwe. Information haina shida. Naam. Lakini sasa pia Reverend, uoga wa mzazi ni kwamba pengine nikisikiliza upande ambao, nikikosa kusikiliza mali upande wa pesa inatoka, mimi pale kijijini nitakwama. Hata tumiwa pesa, akikosa kusikiliza yule mtoto mwenye pesa. Unajua shida ndio nilisema shida ni kwa huyo mzazi ambaye aliona maisha yake itaendelea kupitia kwa watoto wake. Hiyo ndio mawazo ambayo wazazi tunataka tuiondoe. Maisha yako kabla uwe na hao watoto ulikuwa unaendelea. Okay. Kwa hivyo ni uelewe maisha yako uyaendeleze bila kuangalia watoto. Ndio. Maana ukiangalia watoto, kuna wale utapenda na kuna wale utapuuza. Kwa sababu huyu anayekupatia kitu utaendelea kumpenda tu, lakini yule ambaye hana kitu. Kwa hivyo ukiwa unatazama ya kwamba utaona utakwama kwa sababu usipomuuzisha yule, utakuwa wewe ni mzazi ambao hukujipanga. Yeah. Yes, maisha ya mzazi haipaswi kuwa driving force ni watoto wake. Hati ndio wenye pesa. Wawe na pesa ni za kwao, lakini uwe mzazi na wewe utafute za kwako. Okay. Asante Reverend. Lakini pia ni jambo zuri ambalo tutatenga muda wa kuja kuzungumza jinsi ambavyo wazazi wanaweza kujipanga. Manake pia nimeona ni changamoto mojawapo. Unapata kwamba wazazi ndio wamelea watoto, tauni yetu hii wamelea watoto, na inafikia wakati ambapo kidogo muda ukisonga,
wanaishi ni kana kwamba wamelemewa kidogo, wanategemea sasa watoto wao 100%. Huku kujipanga ni vipi? Nafikiri ni jambo ambalo pia tutakuja kulizungumzia Reverend, na pia unatupatia tips ya jinsi ambavyo umejipanga wewe kama wewe. Bila shaka tukirudi hapa kwenye umoja baina ya hawa ndugu, yule ambaye hajafanikiwa na yule ambaye amefanikiwa, wale ambao kidogo wamebarikiwa kuliko wenzao, kwenye kuishi kwa pamoja na kwenye swala zima la kuinuana, utalizungumzia vipi? Nitalizungumzia kwamba Mungu kama amekusaidia ukafanikiwa kifedha, ukafanikiwa kimali, ukafanikiwa kielimu, na jamii yako inaendelea vizuri, usijipige kifua ukasema kama mfalme yule Nebukadneza alisimama akasema, utajiri huu wote nimejiletea mimi. Nguvu zangu zimenisababisha kupata hizi vyote. Uelewe kile unacho ni neema ya Mungu tu. Na kwa hivyo panapo na nafasi, tafuta hata hawa ndugu zako ambao hawajafanikiwa kiasi kile, ujaribu kuwainua kimaisha. Wengine unaweza kuwasaidia kama unaweza kuwafungulia biashara, wengine unaweza ukawasaidia kama hata ni kuwajengea, kwa sababu pesa unazo. Ni makosa sana Reverend tujengee mtu nyumba. Yes. Okay. Kwa nini usijenge? Na unaona ndugu yako na kwanza wale watoto kwa mfano wanakuita baba mdogo ama baba mkubwa, na wewe unakaa nyumba nzuri na wao wananyeshewa. Sasa kwani kule kuchukua mabati kiasi fulani, mbao kiasi fulani, mawe kiasi fulani na kuwajengea, hata kama utawajengea saisi ya kwako, lakini mahali ambapo wanaweza wakajistiri, ni sawa kabisa. Hiyo ni sawa kabisa. Bila shaka. Kwa hivyo mimi najua kuna watu ambao wana vitu lakini ndugu zao wanateseka. Okay. Wadogo zao wanateseka. Hata unaweza kuta mama ameolewa mahali ni first born, yeye ana mali na mwanake, dadake mdogo ana mahali yuko, amefanikiwa kiasi kuwa na watoto, lakini yule anamwambia wewe ndio uliolewa hapo, mimi sikusaidii na chochote. Lakini uelewe mali ni ya leo, kesho uijui. Lakini kwa nini Reverend huwa iko hivyo sana sana? Nataka kuelewa sababu inaweza kuwa nini? Sababu moja ni kiburi tu. Najua kiburi ndicho kinatatiza watu. Yaani leo ukiona meza yako imejaa vitu, unaingua na akili ya kwamba kesho huwezi kosa. Yeah. Lakini Biblia imejaa mifano ya watu walikuwa na mali nyingi. Na ndio naona hata Paulo kupitia kwa Timotheo anawaonya wale ambao wana mali ya dunia hii jinsi ya kujiona bora kuliko wengine. Lakini anasema ufanisi pale ni utaua na kutosheka, ndio utajiri. Sasa ulikuwa unaniuliza utajiri? Yeah. Kumcha Mungu na kutosheka na kile uko nacho. Mimi nikipata glasi moja ya chai pale nitosheke nayo. Mwingine ana zake 5, sisi nisumbue. Mimi itakuwa ni tajiri. Bila shaka. Yeah. Lakini sasa Reverend, ukizungumza na watu pale nje watakwambia kwamba ni sawa kusaidia ndugu, unaweza wasaidia, lakini uoga wa watu wengi ni kwamba utasaidia mtu akija kifanikiwa, alafu tuseme kama ulivyosema mambo huenda yakashuka, alafu mimi nije niliyemsaidia sasa yuko juu, mimi nimerudi chini, anaanza kunidharau mimi, na kuna wakati nilimshika mkono nikajaribu kumuinua, lakini sasa harudishi ule mkono upande huu. Sasa uoga ni ile kwamba utakuwa umefanikiwa, ukijaribu kuinua wenzako wafanikiwe, wakifika kiwango kingine wataanza kuingiza ile dharau wakati ambapo wewe umeshuka. Unahisi hivyo ni ukweli kwamba ni jambo linafanyika huko nje na linafaa iwe vipi? Yafanyika huko nje, inaweza kufanyika, lakini kuna yule alisema tenda wema nenda zako. Sasa wewe kama umefanya lile la sawa na yeye amefikia kiwango cha kwamba anaona mimi, kuna mmoja aliongea akataja kitu akasema mimi siwezi saidia watoto wa mtu wasome na kesho apeleke gari kubwa, wao wananipita. Lakini yule haelewi. Husaidii mtu aje kukusaidia. Unasaidia mtu, unamuinua mtu ili ile jamii yake na wale ndugu zako wasiendelee kuishi hali ya duni. Ndio. Itakuwaje wewe mwenyewe umeketi nje unakula chakula kizuri na wale wako pale wanalala njaa, na una uwezo unga uko nao pale, pesa za kuwafanyia shopping unaweza ukawafanyia na usisikie umelemewa popote. Ndio. Yes. Maana hiyo nayo ndio kibibilia.
ya kwamba ukisalimia wale wanakusalimia umetenda zaidi ya wapi? Ndio. Ukifanyia wema wale wanatarajia kesho wakufanyie, hakuna la ziada umefanya. Ndio. Lakini sasa Reverend, unajua tukichukua hiyo kauli ya kwamba tenda wema uende zako, uone kama tunawatia kiburi wale ambao walisaidiwa, na pengine huyu aliyomsaidia wakati fulani sasa hii amelemewa na yule hataki kurudi kuja kumsaidia. Atuatii kiburi. Kiburi kinatokana na mtu na kinatokana na uamuzi wa mtu. Huwezi ambia mtu ajigambe. Kujigamba kunatokana na mtu ndani. Ndio. Kwa hivyo kuna mtu anaweza kutambua lile jambo ulifanya wakati ule na akarudisha mkono. Wakati ule anaona wewe umezidiwa. Kuna mwingine hata kumbuka. Sasa wewe usiweke maanani. Usiweke maanani ya kwamba utakuwa na shida kama utakuwa nasaidia huyu, ukilenga kesho atanisaidia. Utakuwa unafanya ya ziada. Kufanya ya ziada ni kwamba saidia huyu maisha yake yainuke, na yakiinuka wewe huo unafurahi ukiwa kule kando. Ni kama ile tulikuwa tunaongea siku nyingine hapa nikakwambia, ni kama mtu ametoa pesa zake na akakusaidia kulipa mahari. Alafu anakuja kukomandi, mke wangu nipigie sima, unajua mahari yako hata mimi nilichangia. Kwani ulichangia ukuje kupigiwa sima kwa lazima hapa? Ndio. Kwa hivyo ndio ile picha. Wewe saidia mtu bila kuangalia atafanyaje. Bila shaka. Sasa Reverend, kwenye umuhimu wa kuinuana ndugu kwa ndugu ni jambo ambalo wengi wanapata struggle nalo huko nje. So kwenye familia utapata pengine kuna ndugu ambaye watoto wake wana matatizo, hawasomi, wamefukuzwa shule pengine, na kuna ndugu ako na pesa na uwezo wa kuweza kusaidia kuingilia kati pale ili lile tatizo liweze kutatuliwa, lakini hafanyi hivyo. Jambo la kuzungumzia hawa ambao kidogo wanalifumbia macho matatizo ya mandugu zao liko na hatari katika kuileta ile jamii kwa pamoja na kukua kwa pamoja. Okay, kuna msemo wa Kiswahili unasema kutoa ni moyo, usambe ni utajiri. Kwa hivyo kuna watu wanavyo na wana moyo wa kutoa. Ndio. Utaenda kumlazimisha afanye nini? Ana pesa ni za kwake. Ana mali ni ya kwake. Ndio. Na hao ni umuhimu wa kusaidia. Uwezi mlazimisha. Okay. Na hizo hali ziko kwa familia nyingi. Ya kwamba unaenda unakuta yule ndugu amesaidika, lakini hawezi saidia mtu. Hawezi hata kuinua 1,000 yake akasaidia mtu aliye na shida. Ni kama wengine walikuwa wanatoa mfano, anasema kuna haja gani mtu ni mgonjwa, hamwezi mkamsaidia wakati ni mgonjwa akatibiwa, halafu wakati ameondoka wewe unasema nanunua jeneza ya laki nzima. Lia na wanaolia na wewe Reverend. Sasa kulia ni huko. Si ulikuwa lia naye kwa hospitali, apone awe mzima, ajitafutie. Sasa wewe unakuja unasema mimi haya mazishi yote na yasimamia mwenyewe. Niambiwe kila kitu, budget. Hujafanya ya maana. Na wakati huyu mtu alikuwa mgonjwa, alikuwa anahitaji tu 20,000. Wewe waje kutoa laki nzima pale. Bila shaka. Umenikumbusha Reverend kwamba siku hizi kuna hii trend ambayo inafanyika kutokana na mfano wako kwamba kwenye matanga watu wanapashana kupashana. Sijui kama unaelewa neno kupasha. Kufanyaje? Yaani unaambia mtu ukweli. Utapata tuseme kuna dada ambao funiki kwamba kuna dada pengine mfiwa pale pengine ni mamake. Anaambia wale wajomba zake kweli kwamba nyinyi mama alikuwa mgonjwa, hamkuwahi kuja hapa hata kumuona ama kumtembelea hospitalini, lakini leo mmetoka mjini mmekuja hapa kijijini kumzika. Inamaanisha mmepata fare ya kuja kumzika, lakini fare ya kwenda hospitali kumuona hamkuwahi kwenda. Unahisi ni jambo la sawa pia kuzungumza makosa ya wengine hadharani kama njia mojawapo ya kurekebisha, ama kuna makosa ya kufunuana uchi wenu mbele ya watu? Kwa sababu yale mambo kama ilitendeka na mnayajua na mna njia ya kuitana wenyewe kwa wenyewe mkaongea kama jamii, inakuwa vizuri. Ni vile vile kama wale wengine huwa nilisikia nienda mahali na wakawa hata wale wamekuja wanawavua nguo wale watoto wa yule amefiwa. Wanaongea vitu ambavyo havifai. Hata kama hawakumtake care baba yao, hata kama hawakufanya jambo fulani, lakini haipasi kuja kualipua hapo wakati wamefiliwa. Sijui baba yenu hamkumfanya hivi, sijui alikuwa afanyike hivi.
haipasi kabisa kufanywa hivyo. Ndio naona hata wale ambao utokewa na jambo lile huwa wanataka hata wale wanasiasa wakija wasiongee mambo ya siasa. Waongee hili ambalo limewapata hawa. Okay. Kwa hivyo wale watu si vizuri kuvuana nguo. We jua hakufanya na hakufanya. Yeah. Na ni vile vile nasema hungemlazimisha aende kumuona mgonjwa ama aende kumlipia, kwa sababu ana hiari yake na ana uamuzi wake. Tunamwachia yeye aamue kama ataenda ama ataenda. Amue kama ataenda, kama aendi. Naam. Kama kuna roho ya upendo atatembea kwenye hospitali kubwa. Si Yesu alitumana barabarani akasema waitwe watu. Ndio. Kalamu iko tayari wakuje. Walioalikwa wote wa kila mmoja akatoa sababu. Ndio. Sasa kama umetoa sababu, kwa nini ukuji? Ndio. Nitakusumbua na nini? Kweli kabisa. Yes. Naam. Sasa Reverend, pia kuna jambo ambalo wengi walisema tujaribu kulijadili hapa, kwamba utapata ndugu amefanikiwa, pengine anafanya kwa kampuni nzuri na kuna network ya kutafutia hata watoto wa ndugu yake kazi. Na unapata watoto wa ndugu yako bado wako nje, hawana kazi, na wewe uko katika nafasi ya kutafutia wale watoto kazi. Uko katika nafikiri unaelewa, unaweza ingia kwa kampuni ukaangalia jinsi ambavyo unaweza waingiza pale. Lakini wengi wanasema kwamba huwa hilo halifanyiki. Sababu inaweza kuwa gani? Na je, huyu ambaye Mungu amempatia nafasi ile na amemweka pale, uone kwamba si wa msaada kwa hawa sasa? Hilo mtakuja na nyinyi, kama ni kuingia mambo ya siasa, mtakuja kusema kuna nepotism. Sasa mtamletea shida. Hata kama si kwa ile kampuni, lakini kama yeye ana uwezo wa kukuzungumza na manager wengine wa kuajiri watu. Nimekwambia watu wameumbwa tofauti. Kuna mtu akiona yeye amepata hakumbuki wale wengine. Kuna mwingine akipata kile kidogo amepata anakumbuka ndugu zake, anakumbuka watu wa jamii yao. Kuna wengine wanatafuta kugandamiza hiyo jamii ya ndugu yake. Kwa hivyo watu wameumbwa tofauti, na maumbile ya watu wakati mwingine huwezi ukaibadilisha. Kwa hiyo Reverend, tuamue kwamba ni hivyo tutaishi, tukae hivyo. Sasa ile ya kumsaidia yule ambaye aliyo na nafasi ni hawe na moyo wa utu. Moyo wa utu ni kwamba hata hawa watoto wana kesho yao. Okay. Na kwa sababu wana kesho yao, ikiwa nina nafasi naweza nikamsaidia, kwa sababu kitu kile unaweza kupatia mtu hapa duniani ukamfanya vizuri ni kuadd value katika maisha yake. Na kwa hivyo kama una watu unaweza ukazungumza nao, pengine wewe ni manager, yeah, na una manager wengine CEO sehemu mbalimbali, ndio, na unaweza ukawasiliana nao, yeah. Ni vizuri sana kusaidia yule mtu, ili hata si kumsaidia ukimtazama atakusaidia, lakini ukimsaidia yeye umesaidia jamii yake, okay, na umesaidia another generation. Kwa sababu anaweza kuwa pia hajafanikiwa lakini ana moyo mzuri, yeah, akifanikiwa atashika wengine mkono, awasukume mbele, awapeleke mbele. Lakini sasa Reverend, pia wengine wanasema kwamba hawa ambao wamefanikiwa wana ugumu wa kusaidia wale ambao hawajafanikiwa, kwa sababu wanataka wao wawe kule juu, wawe wanaonekana wao peke yao. Hasa kwenye boma utashangaa kusikia kwamba unasikia kwamba fulani amefanikiwa, hataki sisi tufanikiwe kwa sababu pia sisi tutaonekana. So wanataka awe yeye awe anatambulika peke yake pale. Ni kweli lipo hilo, na linafaliwe vipi? Lipo. Kuna mmoja aliongea na ndugu yangu wafanye biashara, na akamwambia, Reverend, tuna mifano kweli, akamwambia mtaa mmoja ama kijiji kimoja hakiwezi ishi matajiri wawili. Kwa hivyo yeye alikuwa anatakikana ajue ya kwamba hata kama anajaribu kufanya biashara hawezi mpita huyu, ambayo ni dhana si nzuri. Unatakiwa kama umefaulu usaidie yule ako chini ainuke, maana wakati unamnyanyua ainuke na wewe anakusukuma unainuka zaidi, yeah. Kwa hivyo haipaswi kuwa hivyo. Haipaswi kuwa kujiona kwamba wewe you are the top dog pale mahali, ndiwe mwenye kusema, ndiwe mwenye sauti. Ni vizuri uelewe ukifanikiwa na wengine wengi wamefanikiwa, hata hao wamefanikiwa kando na wewe, wamekuwa your security, yeah, kwa njia moja ama nyingine, ndio. Kwa sababu leo naweza ukalemewa, akwambia mzee usilemewe, maana waliona msaada wako, kwambia wewe njoo uchukue
100,000 hapa uendeleze kazi zako, utanirudishia baadaye. Kwa sababu ukifanikiwa na wengine uliowasaidia wakafanikiwa, wale wana moyo pia huwa wanakuangalia kama role model yao. Ndio. Asante Reverend. Nafikiri maoni yako ni mazuri sana pale. Sasa nataka uweze kuzungumza na mzaliwa wa kwanza kwa sehemu mbili. Nitakupatia nafasi uzungumze kwanza na mzaliwa wa kwanza, alafu pia uzungumze na hawa wadogo zake. Mzaliwa wa kwanza pengine amejipima, ameona uwezo wake wa kimaisha uko chini, na hiyo kitu inashukisha morali yake, inamfanya pengine pia anashikwa tuseme na mambo haya ya depression. Anaona mandugu zake wameendelea, yeye bado anasalia nyuma, na ameanza kujidharau. Anaona haina fahamu, hii nafasi ya mzaliwa wa kwanza haimsaidii vyovyote, na ameona amedharauliwa pale nyumbani. Hilo jambo linamsumbua, pengine hatangamani na wenzake vizuri, pengine wamemtenga, labda hawamuhusishi. Nataka uzungumze na huyo, na pamoja pia uzungumze na wale ndugu wadogo ambao wanamwangalia huyu mzaliwa wa kwanza kwa macho ya dharau, na pamoja na hivyo pia uzungumze na wazazi jinsi ambavyo wanaweza kubridge ile gap pale isiweze kuwa kubwa, watu wapendane na wainuane moja kwa moja. Utaweza kuambia nini Reverend? Okay, yule ambaye ni mzaliwa wa kwanza, nataka nimwambie kwamba jambo la kwanza ajipende na ajiheshimu, na ajue ile nafasi amepewa na Mungu, kwa sababu yeye hakuchagua azaliwe wa kwanza. Kuna wengine wangezaliwa wa kwanza, kwa hivyo ile sehemu haiheshimu. Unaposoma kitabu cha Mwanzo 49, unaona Rubeni alikuwa mzaliwa wa kwanza, lakini alikosa kuheshimu ule uzaliwa wake wa kwanza. Alikipandia kitanda cha babake akakinajisi, na hapo ndio shida ilianza. Kwa hivyo wewe kama ni mzaliwa wa kwanza, heshimu ile position Mungu amekuweka, na uishi katika njia ambayo inaonyesha kwamba unajielewa na unajifahamu. Jambo la pili, wale ndugu zako ama wale wadogo ambao mnajua mna ndugu yenu mkubwa, msimvunjie heshima, mumheshimu na mumchukue kuwa ni sehemu moja wa familia. Si yeye alipenda azaliwe mzaliwa wa kwanza, lakini Mungu alipenda hawe pale, na msimpe majukumu yote, nyinyi mkabaki bila majukumu. Just share the burdens pamoja na yeye, na hata kama hajafanikiwa kulingana na ufanisi wa dunia hii, lakini ana umuhimu katika jamii. Mumwangalie, mujue huyu ndugu yetu ama dada yetu hana umuhimu katika jamii. Hanjalemewa vile, lakini ana kitu anaweza akatusaidia. Anaweza akawasaidia kimawazo, anaweza akawasaidia kihekima, anaweza akawasaidia kwa mambo mbalimbali yale Mungu anamwezesha. Halafu wazazi, tafadhali, kama umekuwa ukichukulia mzaliwa wa kwanza si kitu, ama unaweka watoto wako tofauti na tofauti, tafadhali watoto ujue wote ni wako. Hawa alizaliwa wa kwanza ama wa mwisho, hawa na vitu uelewe ya kwamba hawa wote ni watoto wako, na usikilize kila mtoto binafsi na utatue shida za kila mtoto, na usijaribu kulinganisha mtoto na mwingine, kwa sababu wote wameumbwa tofauti, na usijaribu kabisa kulinganisha watoto wako na watoto wa jirani, kwa sababu wa jirani si wako, na usijaribu kumlinganisha na kitu kingine chochote. Uchukulie mtoto wako kuwa ni mtoto wako, na Mungu amemuumba hivyo, na umpende na wote wapende iko. Mungu awabariki. Asante sana Reverend. Bila shaka maneno ya busara hapo kutoka kwa Kasisi Reverend Savali. Bila shaka unapomsikiliza unapata maneno yanayokusaidia kuijenga ile familia. Nafikiri sasa kilio cha wale wazaliwa wa kwanza kimeweza kukisikika, na ukifuata yale ambao umeweza kuelezwa hapa tangia tulipoanza, yatakuwa ya manufaa kwako. Na kutoka kwangu sina la ziada ila kuleta na kufunga mjadala huu rasmi kutoka hapa ndani ya runinga yetu ya The Soap TV. Nishukuru wale wote ambao wamefanikisha kupeperushwa kwa kipindi hiki moja kwa moja. Asanteni sana walioko nyuma ya kamera na wale waelekezi wetu upande wa pili. Pamoja na hivyo kukushukuru wewe mtazamaji kwa kuweza kukaa chini na kututazama. Na tunapokomea hapa haimaanishi kwamba nawe pia umekoma kutazama runinga yako hiyo, bali unaweza kutembelea pia pale kwenye YouTube na kutazama video zetu kadha wa kadha. Na kama haujaweza kusubscribe, unaweza kufanya hivyo ili pia tuweze kueneza injili hii ya kujenga familia
na kuinua jamii kwa pamoja. Ila kutoka kwangu, mimi ni Shadrack Ogega, tupatane tena wiki ijayo panapo majali wake Mwenyezi Mungu. Kwa heri. Vsop TV, Healing Lives.